السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين يا رب، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. أما بعد يكمشكر الله جل في علا na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika siku ya jana tulikuwa tuna darsa ambalo tumelianzisha, na darsa hili lilikuwa linazungumzia asli ya herufi, na tukaanza herufi ya alif, ambako jana tulidili na alif na tukaielezea kwa mapana na marefu nini maana ya alif, na mpaka ndani ya alif tukapata kuna dua kubwa kabisa kupitia huruful alif, herufi miongoni mwa herufi katika hiyo alif. Tukapata darsa kubwa sana kupitia alif. Kwa kuwa tulipata darsa kubwa kupitia alifu, basi kwa hali kama hiyo hiyo tunakwenda katika herufi ya pili ambayo ni B. Nayo pia tunakwenda kutafuta ubora wake na kuweza kupata dua yake na mfumo kamili wa kuweza kuitumia herufi B. Ama kwa hakika B inachukuliwa kama mlango wa baraka, kwa sababu Qur'ani yote inaanza nayo. Yani B imeanza kujenga mfumo wa Qur'ani. Sikiliza kwa umakini. Inawezekana somo la alif uliona ndio baba wa kila kitu au mama wa kila kitu, lakini utastaajabu, mbona na B tena inaonekana na yenyewe ndio kila kitu? Basi kadri tunavozidi kwenda mbele, kila herufi tunayokwenda kuikamata na kuisema, basi ama kwa hakika utakuwa unahisi tena hii ndio kuliko zote, na huu ndio ubora na kheri ya kuweza kuzijua herufi. Sasa leo tunakwenda kuizungumzia B. Kwa nini tunasema B inachukuliwa kama mlango wa baraka? Kwa sababu Qur'ani yote imeanza na B. Kwa nini? Kwanza kabisa, tunapozungumzia maana ya herufi B, herufi B ina maana za msingi zifuatazo. Maana ya kwanza ni baraka. B ni baraka. Herufi hii imeunganishwa moja kwa moja na baraka, kwa sababu lile neno bismillahi linaanza na B. Hapa lazima baraka zipatikane kwa wingi sana. Hapa tunapata kishikizo. B ni kishikizo cha mambo, connection au attachment. Nini? Yote haya yanapatikana katika herufi B. Lakini pia B inaashiria kuunganishwa kwa kitu, kiunganishi baina ya kitu na kitu kingine, ndiyo B. Kama vile bikulli, bil nini, yani B ni kiunganishi cha mambo mengi sana. Lakini katika herufi ba, hapa tunasema ni mlango unaoshusha baraka kutoka juu kwenda duniani. Lakini pia unyenyekevu na utulivu. Mstari uliopo chini ya B kama vile nukta unaashiria unyenyekevu wa kujiweka chini ili kupata mema. Nafikiri hapo utakuwa unanielewa vizuri. B huwa ina kanukta kamoja chini, kanukta nding kapo chini. Sasa kale kanukta ambako kanakuwa chini, yani kunaashiria kwamba ni herufi yenye kujishusha, yenye kujinyenyekeza kwa ajili ya kutafuta mema. Sasa yoyote atakayetumia herufi B, manake huyu mtu amejishusha, anajinyenyekeza kwa Mola wake
kwa ajili ya kutafuta radhi za Mola wake. Siri za herufi ba, asrarul ba, siri za be, hebu twende tukazitazame. Siri ya be ya kwanza kabisa tunasema ni siri ya baraka. Ba ni herufi ya kupokea baraka kiroho, na inasemekana kwamba be ni chombo cha baraka kinachopokea kutoka kwa alif. Hii be ni chombo cha baraka ambacho chombo hichi automatically hupokea kutoka kwa alif. Ndio maana ukaanza alif halafu chini yake kukaja be, kwa sababu alif anamsupport be. Be anachukua vitu kutoka kwa alif. Siri ya riziki na kuvuta mema, asili yake inatoka katika be. Yani siri ya kupatikana kwa riziki, kuvutwa kwa mema, kunapatikana kupitia albau. Be inawakilisha ardhi, mahali ambapo riziki zinaonekana. Be, narudia tena, be inawakilisha ardhi. Ardhi tunayoijua sisi inawakilishwa na be, mahali ambapo riziki zinaonekana sehemu hiyo. Sasa hii be ndiyo herufi yenye kuvuta hiyo riziki. Sasa hebu tazama, yenyewe hii herufi inavuta riziki, inavuta amani, inavuta ustawi, inavuta mafanikio, hii be. Jambo lingine tena, ndani ya be kuna siri ya ukaribu na upole. Ukaribu na upole. Be hutumika kuonyesha ukaribu katika lugha. Kwa hiyo kiroho be inaashiria kufanya jambo liwe na ukaribu, kuwaweka watu wawe karibu, watu wapendane. Na hiyo be inaashiria mahaba, yani mapenzi, ukaribu na watu, kusaidia kuunganisha familia. Hii be. Jambo la 4, siri ya ulinzi. Siri ya ulinzi. Be ina siri ya ulinzi kwa sababu Qur'ani inaanza na ba. Herufi hii huonekana kama ishara ya kinga, jambo la kwanza, hifadhi, jambo la pili, kuzuia roho na akili isitawanyike. Hii ni be. Jambo la 5, siri ya hekima ya ndani kabisa. Be ina siri yenye hekima za ndani kabisa. Nukta ile ya be iliyokuwa chini, nukta ya be, maana be ina nukta moja chini, ba, hii inafundisha kuwa hekima ya kweli hupatikana kwa unyenyekevu. Ile nukta ya chini ya be, manake imeshushwa ama imejishusha, inafundisha kwamba hekima ya kweli hupatikana kwa mtu kuwa mnyenyekevu, na unyenyekevu unapatikana katika herufi ba. Sasa basi, kitu kingine muhimu ambacho tunaweza kusema, alama za kiroho za herufi be. Kwanza kabisa, alama ya chombo cha baraka. Be ni chombo chenye baraka. Alama yake, be inachukua baraka kutoka juu, yani kutoka kwenye alif na kuishusha ardhini. Lakini alama ya ukaribu na utulivu, be ni herufi ya utulivu, imekaa chini na nukta yake ni ya kudumu, haiondoki. Ukitoa ile nukta haiwi tena be. Alama ya riziki na mfungo wa mema. Katika ramani za hurufi, be inaunganika na alama ya nyumba, be inaunganika na alama ya familia,
B inaunganika na alama ya riziki. B inaunganika na alama ya ardhi yenye rutuba. Jambo lingine, alama ya kuunganisha ni kwamba B hufanya mtu awe karibu na watu, awe mnyenyekevu, anayeweza kusikiliza na kupendwa na kusikilizwa pia. Jambo lingine tena ni kwamba ikiwa mtu anataka sasa apate mema ya herufi B, basi tukianza na jambo la kwanza ni kwamba ili mtu kupata baraka nyingi sana, mtu abarikiwe, awe ni mtu mwema, ameshushiwa neema zenye baraka tele, basi mtu huyu aseme bismillahi, bismillahi, bismillahi mara 111 kwa nia ya baraka. Atie nia kabisa, ya Rabbi, Mola wangu, nataka nipate baraka. Basi Allah humshushia baraka, na yeye mwenyewe atashangaa na ataona maajabu, na atashangaa mambo yake yanabadilika, kila kitu kinaanza kwenda vizuri, kwa sababu tayari ana baraka kutoka kwa Mola wake. Jambo la pili, ikiwa ni kutaka riziki itanuke, basi kinachotakiwa ni kutaja neno barik katika dua mara nyingi. Yani utasema Allahumma ya barik, Allahumma ya barik, Allahumma ya barik. Katika dua zako soma sana neno hili, soma sana neno hili. Basi wallahi Allah atakupa riziki pana, na Mungu ataitanua riziki yako. Hata kama ilikuwa ndogo, basi Allah ataiongeza riziki yako, itakuwa kubwa. Kadhalika kwa utulivu wa roho, ikiwa wewe unataka utulivu wa roho kupitia B, basi itabidi utaje ya barru, ya barru, ya barru, mojawapo ya majina ya Allah yanayobeba siri ya herufi B. Sema ya barru, ya barru. Kwa yoyote ambaye anataka utulivu wa roho yake, roho inahangaika, una wasiwasi, una stresi, una mawazo yamekithiri, hauna utulivu, una mishtuko, umepata shida na dhiki, roho inauma muda wote, umeachwa na mke mume, umeharibikiwa mali zako, roho zinauma, basi tumia jina ya barru. Utastaajabu na utaona maajabu kutoka kwa Allah. Jambo lingine, kuimarisha ukaribu na familia, ndoa au wapendwa. B ina nguvu ya kuunganisha mioyo. Dua zake huathiri sana amani ya nyumbani. Ukitumia B italeta uunganishi mzuri, kupendwa na familia, kukaa vizuri na familia, ndugu, jamaa na marafiki wote watakupenda na kupendwa sana katika nyumba yako, sometime kusikilizwa sana katika nyumba yako. Sasa tumia dhikri maalumu zenye siri ya ba, kama vile ya barru. Hii itakusaidia kwa ustawi wa mambo yako, uadilifu wa mambo yako, riziki zako, ulinzi pamoja na baraka ndani ya familia. Lakini kadhalika idadi mara 66, idadi ya mara 66, kwa sababu B katika abjadi ni namba 2. B ni namba 2. Sasa hebu twende tukaone dua maalumu ya herufi B. Dua maalumu ya herufi B. Hii ni kwa matumizi ya wewe msikilizaji wangu. Kama sehemu ya mwisho ya mazungumzo yetu, tunakwenda kukuacha na dua maalumu ambayo inatokana na herufi B. Kwa matatizo yoyote yale ambayo yanayokusibu, yanayokusumbua, unataka kutuliza moyo, kutuliza nafsi, kujenga mahusiano mazuri na familia yako,
kutengeneza riziki na kuongeza baraka iliyokuwa njema. Yote haya, hebu twende tukaisome dua hii kwa yule ambaye atakayependa kuweza kuisoma. Kwanza kabisa utamswalia Mtume mara 111, na si lazima ufike huko, unaweza ukasoma mara 21 kwa kusema Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alayhi wasallim. Utafanya istighfari astaghfirullah mara 21 au 111. Kisha hapo sasa una shida zako hizo ambazo tumezisema. Wakati huo utaelekea kibla, utaanza kumuita Mungu kwa kusema Allahumma ya barru ya basitu ubsutli min barakatika warzuqni rizqan tayyiban mubaraka waj'al bayni wa bayna man uhibbu mawaddatan wa rahma wahfadhni bisirri al-ba'i alladhi bada'ta bihi kitabaka al-'azima. Naomba nirudie tena mara ya mwisho. Nasema Allahumma ya barru ya basitu ubsutli min barakatika warzuqni rizqan tayyiban mubaraka waj'al bayni wa bayna man uhibbu mawaddatan wa rahma wahfadhni bisirri al-ba'i alladhi bada'ta bihi kitabaka al-'azim. Kwa hiyo maneno haya utayahifadhi, utayaandika pembeni, na kisha utakuwa unayasoma kwa kuyarudia. Utayasoma kwa kuyarudia mpaka ufike mara 21. Hii kazi jitahidi uweze kuifanya kwa muda wa siku 7 kwa kuitumia herufi ya B au dua yenye herufi ya B. Wallahi na kuhakikishia mambo yatakuwa safi, mambo yatakuwa mujarrab kabisa, na mambo yatakuwa barabara kabisa bila ya shaka yoyote. Lakini mwisho kabisa naomba nikukumbushe wewe ndugu yangu msikilizaji kipenzi, biidhnillahil karim inshallah, kwa yoyote ule ambaye anataka kitabu chenye majina 30 ya Mungu, tunavyo vitabu vyetu, na yoyote anayevihitajia basi vinapatikana, na tunavyo inshallah. Utatumiwa kwa njia ya PDF na utaweza kutoa sadaka ndogo ya shilingi 15,000. Lengo na madhumuni kwa ajili ya kuendelea kutuwezesha katika chaneli yetu mabando na vitu vingine. Kwa hiyo inshallah yoyote yule ambaye atakayeguswa katika hilo, basi kitabu tunacho, ataweza kukipata kwenye WhatsApp, tutafute kwa namba hizo. Lakini pia katika masiku ya hivi karibuni tuliwahi kutangaza dada Nasma kuhusu mafuta yake ya nywele, mafuta yenye uwezo mkubwa kabisa, yaliyokuwa bora kabisa. Inshallah kama kuna mtu anayahitajia basi tutawasiliana. Kufikia hapo, naomba usiache kusubscribe, usiache kushare, ili mradi uweze kujifunza mambo mengi. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.